Adwa samata. Agamotira ivero. Drake na mukira inyuave. Nego mwenda teja beno. Oyo presidenti vitu. William Ruto. Wata nisikia duru ya raisi wetu tena. Rais mimi yangu ni machache. No bere fiyo. Le Kenya bede mwari rina rago jito. Demwerema adwa samata. Na daragua. Na goko nyadarua. Mama. Nireka idemwere ni thegio mono. Todo ni tuwa kire maita maige. Tokiokana president. Tokiokana deputy president. Na tokiorora mono. Na remwe ginya memero wekora. Togeza idanirira. Na mane damuru terago fia. Nedo agodhura munene wakoa. Na oho. Mogedura dhuti ya UDA. Na nikiotura amuru terawira. Na raisu wetu. Mimi na kushukuru sana. Kwa sababu yale yote tulisema wakati wa campaign. Hayo yote diyo unatimiza. Raisu wetu maedeleo diyo inadumu. Maedeleo ya barabara diyo inadumu. Ya maji na hayo mengine. Na mimi rais, wacha niseme kwa hawa wenzangu wa hapa Nyadarua. Wewe uliniamurisha. Ya kwamba hii barabara ya Samata, lazima tuweke pesa katika budget. Na already tumeweka. Na rais pia uliniamurisha. Ile barabara yote imekoma hapa Nyadarua. Hapa Daragua peke yake, kuna 106 kilometers. Ambayo ulinieleza niweke pesa iendelee kujengwa. Maneno ya maji pia iko katika line. Na maneno mengi ya masomo na ingine yote ya maendeleo. Lakini rais wetu, ile kitu mzuri kabisa, wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko. Na nakushukuru sana kwa sababu ya hasra fad. Kwa sababu sasa hatuendi kwa Shylocks. Na hatuendi kukopa kwa ile interest rate ya juu. Na rais wetu, mimi nilikuwa nafikiria saa zingine nikikopa pale kwa hasra. Ati mimi sasa nikikopa na hepa. Lakini mimi nimeona kuhepa haina maana. Kwa sababu mimi niliona katika hiyo app, ukikopa 500 na ulipe hiyo 500 unapelekwa juu. Ukikopa 1000 ulipe 1000 unapelekwa juu. Kwa hivyo mimi nauliza, ndio tuendelee kufanya biashara katika Hasra Fad. Tukikopa pesa tunalipa. Na ndio tutagea ile milioni moja ya rais ya groups na ya kufanya biashara. Karania tu yadwa itu. Na ya mwisho, rais unajua, hawa watu, waliona ni kama, wewe, ni kama wale wengine. Na mimi kama Dede Nyoro nikawaeleza. Huyu hata ukiangalia, hii ni Mau Mau. Si hapa ni Mau Mau. Na nikawaambia huyu hakuwa ati asubuhi, anaitwa baba nikupapie bluebird ama ni sausage. Huyu ni mursik na kaugali unaenda shule. Na nikawaeleza, nyinyi mcheza na mwingine kama vile mlicheza na wale wa kitambo, lakini huyu hatishiki. Hawa watu wakaona mimi ni kijana, hawakunisikiza. Wacha nikwambie, wakapaga maandamano, wamekibia pale Nairobi. Wamekibia. Na mimi nimeona na kabisa, na wataka niwahakikishie. Rais wetu akiwa pale maandamano Kenya hakuna ingine. Na niwaeleza ingine, hata wafanye nini, waogee, wanyamaze, kitu inaitwa mkate nusu hakuna. Na niwaeleze hata sio mkate nusu, mkate kuota hakuna. Kwa sababu babu, maneno ya kugawana serikali na kupigana hiyo imekwisha. Na ya mwisho, na pole kwa kuogea sana. Mimi niko bunge na huyu Gachagua mbunge wenu. Na mimi watu wa Daragua mlifanya kitu ya maana. Wacha niwaeleze kwa upole. Hapo bereni mlikuwa na mtu anaogea sana, kazi hakuna. Sasa nyinyi mkajajaruka. Mkachagua wa kupima maneno, lakini kazi anawachilia yote.
Lakini mumueleze, hata kunisubua sana kama chairman wa budget. Ananiambia budget yote ya Kenya nilete Daragwa. Gachagua, umenye ulea togo ikarania. Thank you mono, naga ya murathime. Watu wa Daragwa oye! Watu wa Daragwa oye! Your exit.